the question is, why do people don't invest? Kwa nini watu huwa hawainvest? Na kusema tu kweli pengine unafanya job, but after ukiangalia, unaangalia there is no that investment in unaweza ongea nayo. Kitu ya kwanza is that people lack information. They lack information, like for now, pengine you need to know that there is a real estate company here in Odhani, whereby it can guide you a different way. Kwa hivyo sisi kama Golden Green, tunaigilia pale, tunakuja, tunawaambia, our presence is here. That this place in Central Region is coming up in different areas, infrastructure differently. Once you go to areas like Sagana, that highway, it is coming all over. This hospital, it is in this place. But if you do not have that information, you might not be able to invest. Kwa hivyo, Golden Green offers information. Tunaenda, tunafanya research all over, tunajua ni wapi mashamba inauzwa, a different thing, alafu tunawaletea. Alafu na nini unaanza, unapata that need ya kuinvest. Then, the second point is people don't invest because they lack capital. You might have that information, that there are plots that are at Odhaya, there are plots at Nanyuki, that we are selling at Sagana, that we are selling at Molanga. But you don't have capital. Well, as a company, what are we doing? That is why we are coming and we have a very smart mode of payment. We have a very smart mode of payment. Na hapo ndipo tunatoa our slogan, tunasema, we as Golden Green, we are your investment partner. Kwa hivyo tunatembea na wewe. Unakuja, unatuambia, you know what? We are lucky in our profession. Hatufai kuitwa kwa harabe. Kwa hivyo, this sizable amount ninasave, ninaleta pate ile ingine. Kwa hivyo tunakuwa na those good installments, na kwa hivyo we have a workable payment plan. Kwa hivyo the moment you start engaging with us, usiwe na shida. The more you come to take more information from our tent on the other side, we'll be able to talk more about that. Alafu the other thing, yenye watu kukosa kuinvest. Ya kwanza tumesema, you lack information. Kwa hivyo una information that this place is coming up. Una information at Sagana, all those areas, kukibu hiyo barabara ikiwa juu currently, all the way to Isiolo. Any land allowed in that area, itakuwa kama ya Thika Road, itakuwa kama ya Mombasa Road, and everywhere, mahali infrastructure ingekuwa imefukua. Na batu tukasema, it is lack of capital. Na tukasema, we as Golden Green, we have a workable mode of payment. Then na ya tatu, na hiyo diyo kisukumukuti for this industry, that people fear loss. People fear losing. Hapa najua pengine kuna mtu mwenye ako na historia mahali. Ati nilienda mahali, tukaanza kukata pesa, tukajua tufanye nini, but ultimately tulinyang'anywa. So we as Golden Green, what are we doing so that you might not lose? Kitu ya kwanza, we have, our company is localized. Kwa hivyo the moment yenye ukituhitaji, si mahali tunaenda pale kwa tent. Utakutua kwa tent, alafu tuko kwa within our towns. Kwa hivyo, we are a localized company, tuko pale. Then, jambo hilo lingine ni kuwa, we have systems. System yenye inasema, right from the moment you acquire that land, all the way to payment, all the way to issuing of titles, there is that good process in this idea. And then, what we make sure that the way we have organized how we sell, ni kuwa tunanunua shamba mahali, tunapeleka what we call site visits, like today from here we'll go, on Saturday we have, tunaenda una select the plot yenye unahitaji. Kama tulikuwa tunatengeneza barabara, we have it,
kama tumeweka beacons una select the plot yenye iko pale. Kwa hivyo tuna make sure mambo na labola allocation it is not there, na tuna make sure tuna our title deeds sinatoka promptly. Promptly ni kumaanisha the way venye unaendelea kulipa ukimaliza title yako inatoka. And then tuna make sure that each at every moment, at all times, kama tu venye nimeona report values, nimeona sinaigiana na setu. Honesty ndio kitu ya muhimu tumeweka pale, that the moment we are working with this, we have a lot of honesty. Integrity ni kitu ya muhimu sana. Professionalism na our customer service inakuwaga ya hali ya juu. Kwa hivyo, that is what we have for you for this first day. To connect.